Jina naitwa Engineer Zipora Kabata. Then hapo katikati nikapewa hizi barabara za Isiolo. Si mnazijua zote za kaburo zenye tumefanya na Mondo Gashe na Shibri. Wakati nilipewa hizo barabara, wakati nilifanya hizo zingine za kisima na maua, sikukuwa na challenge mingi. Kwa sababu huko ni rural, na kama ni carvert, kuna space ya kutupa nini? Ya kutupa maji. Lakini wakati nilipewa hapa town, nilijua nitakuwa na kibarua gumu. Wakati nilianza kujenga, kwanza nikakuta sewage iko katikati ya barabara. Kuna sewage moyote nilibomoa kwa hiyo barabara. Mudiona nikibomoa sewage. Niliongea na watu wa maji, nikawambia sasa kwa sababu mmeweka sewage hapa, pia nyinyi hii ni mradi ya serikali. Vile tutafanya kwa sababu hata mimi mmenifungia barabara, tutaketi chini, tujue vile tutafanya hii kazi. Maji haitakangi kujua. Mimi na admit that tulileta maji pande hii. Lakini nitampatia sababu kwanza. Wakati nilifika hapo pale kwa kabro, maji singe irudisha kwa ile. Simunaona nilijenga carvert line nne pale chini. Lakini hiyo maji singe pereka hapo. Kwa sababu kulikuwa kukona na three face ya stima, vikingi kama kumi ziko hapo. Harafu manduka imejaa kwa barabara. So the ile route ilikuwa rahisi ni kuleta maji hapo. Mimi ile makosa niko nayo. Wacha tuwe, mimi naongea ukweli. Nikawambia mimi nimekujengea kabro. Sasa hii issue zingine zote za drainage, wewe ndio utatatua. Akaniambia hapana. Kama wamekuja kwako, wewe wasaidie. Na hivyo ndivyo tulifanya. Alafu akaniambia Isiolo yote iko na shida ya maji ya mvua. Kuko na shida ya storm water drainage. Na akaniambia there is a team iko ground inafanya design ya hiyo maji. Simi nita inform mkubwa wangu, DCC na yeye wapangane na county commissioner ndio tupate suruhu. Jameni nyinyi wote, naona kuna wengine ni shosho yangu, wengine ni mama yangu, wengine ni brother zangu. Sipendi kuona mkihangaika. Ni vile engineers tunaambiwa wangu tusirie. Sitaki kulia. Tutajaribu vile tutaweza tusuluhishe hizi hii maneno.